kina baba wote tuwapige makofi wa kina mama tafadhali. Hata kama tupo nje makofi yatakiwa kusikika. Na ambao mpo upande wa kushoto kwangu, tuko pamoja na nyie, nadhani niona vizuri. Kama jirani yako amependeza, mshike mkono mwambie umependeza sana. Mshike mkono jirani yako. Mpige makofi mengi tafadhali kwa kupendeza. Mpige makofi mengi ya kutosha. Wow, safi kabisa. Msafara mzima wa Wesley pamoja na Kathy Mpins, Dr. Janet, uko tayari kuingia tuweze kufurahi pamoja nao. Leo tuna msafara wa tofauti kidogo ambao umeandaliwa kwa ajili ya kupendezesha na kufurahisha katika shule nzima ya Wesley pamoja na mke wake. Toa uvumilivu tu wakati msafara unaingia, lakini pia akili yako pamoja na uso vitaarifu ya kwamba tupo kwenye sehemu ambayo natakiwa tuoneshe furaha kidogo, kwa sababu leo ni mapendo ambayo yametawala kati ya familia kina Usili pamoja na kina Masawi. Kapo ya kwanza kabisa ijiandae, lakini naomba nataka nimuite class man Abu. Karibu tofani. Abu, karibu.
pamoja na Miriam Magasa. Inaofuata sasa ni ya Sunday pamoja na Lydia. Ndio wanakaribia kukamilisha kazi. Mezidio maxi nyingi sana. Tunaenda kukamilisha Sia pamoja na Stuna. Karibu tafadhali. Sia pamoja na Stuna. Hii ni kapu ya mwisho kabisa. Mara baada hapo Patron pamoja na Patron wanaingia mwisho kabisa. Wisley pamoja na mkake mpenzi. Aha. Sia pamoja na Stuna. Kwa mara ya pili tena, lakini pia ni wepo
nitambue uwepo wa familia wenyeji wa shule nzima, familia kinausili. Leo najua wengi tumekusanyika kwa ajili ya kufurahi pamoja, kwa ajili ya Wesley pamoja na mkafu mpenzi Dr. Janet. Wako tayari kuingia? Na desturi yetu maarusi wakiwa wameingia, wakiwa wanaingia tunakuwa tumesimama, lakini leo maarusi wamesema tukae kwanza kidogo, waingie tuwaone wakiwa na rudeneo nzuri ambao waweza kuiandaa kwa ajili ya sikukuu ya pekee kwa ajili yao. Lakini pia KC ametuandalia hizo screen ambao ambao niko mbele direct, naweza kutumia hizo screen hapo nitaona. Lakini baadaye pamoja na doctor hizo travel, karibu tufanye pamoja katika sikukuu ya pekee kwa ajili yako. Pagodi wewe unaweza alika tokeza makofi ya kutosha kwa maarusi. Wow, safi kabisa. Ah, heshima kubwa hapa kwa wale ambao maoni vizuri mtakaye kwenye screen. Safi kabisa. Shiawadu kai pembeni. Makofi. Leo makete tunamsha nude. Tokeza makofi mengi kwa wako, tokeza makofi mengi kwa wako. Stop, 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 stop
Haya, tuanze kurejea tafadhali. Tuanze kurejea.